na hasira. Ni bora ukawa kama mimi, kama hivi akinikosea hivi namchapa hapa hapa mbele zao. Kuliko baadaye. Achana na baadaye, wewe maliza hapo hapo. Hasira. Nini? Hasira. Una hasira mpaka una leo unakugumia. lakini nini wewe? Watu takufa na pressure. Maliza issue mapema. Huyo naye ni mnyama. Hasira mpaka unaenda kulilia chooni mwanamke. Masongele sana gani? Mungu tu anajua. Lakini Mungu wapi? Hapo Mungu ajui. Ni wewe kumaliza hiyo issue. Baba nitasonga vizuri ugali baadaye. Nitasonga vizuri ugali? Kwa sasa nisamee. Liache liishi hapo hapo. Nenda nalo wapi? Hapo sasa. Unatembea nalo litakusaidia nini? Hauna picha ambayo iko peke yake? Mwanamke amekusumbua. Nyasha juu. Inaomba sasa nguvu za Mungu zinaenda kumtouch kule aliko. Au? Sawa? Sawa. Umeelewa ninachoongea? Yes. Got. Nyasha mikono mazabao. Na umefungua mkeo. Njoo. Kwa imani hiyo tu. Pokea tapo tapo. Kwa jina la Yesu. Napenda sana mke wako. Ah. Kweli mlembo sana razi. Chao. Simama na wewe hapa. Nyesha mikono madhabahu. Wasogeza nyoka mbele kwangu. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya wanaume hao. Wanakutegemea wewe. Mioyo yao imechoka. Naenda kinyume na kila mnyama aliyeingia kwa mke wa huyu baba. Na tuma nguvu za Mungu pale alipo. Katika jina la Yesu. Nyoka wa kufi. Achia familia. Achia familia. Achia familia. Out. Jesus name. Come out. Rabosha keterebo yanda rabo lika raba yanda raba. Naenda kinyume na kila hali inayokutesa kwenye utosi wa mwanamke. Akili zako zireche. Zireche. Tafuta mume wako kuanzia sasa. Ninafunga kila milango ya adui aliyoingiza kuweka matengano. Katika jina la Yesu Kristo, receive it. Patia Yesu makofi.